Na wakazi wa kaunti ndogo ya Kaloleni katika kaunti ya Kilifi wamekwama katika janga la ukame mrefu ambalo limekausha vyanzo vyao vya maji. Familia za Birini, Chalani na eneo jirani sasa zinategemea maji machafu kutoka kwenye madimbwi ambayo yanazidi kuhatarisha maisha yao. Tazama. Katika kijiji cha Birini, kaunti ya Kilifi, kila kukicha afadhali jana. Wenyeji wanazidi kulemewa na makali ya ukame unaozidi kufyonza kila tone la matumaini ya maji safi baada ya kiangazi ya muda mrefu kukausha bwawa la Kwanzai ambalo awali lilikuwa chanzo cha maji safi. Jua likizidi hapa kuna kauka. Kama hivi sasa mnavyoona kwamba kumekauka. Maji kupatikana ni shida. Ni kwamba tunahitaji ufadhili ili upate kuchimbwa na halafu watu wa maeneo haya wapate maji. Kwa hivyo kama kutakuwa na wahisani ambao watakuwa wanajali hii sehemu, basi watusaidie na hali hii ya ufadhili ili tuwe na maji ya kutosha. Kwa Josephat Kenga, lisilobudi hubidi, anatusimulia kwamba walilazimika kusaka tone la maji ya uhai kwenye matope angalau kukata kiu, huku wengi wakishindwa kumudu gharama ya kununua maji safi ya kunywa. Tunataka kama mtasaidia mchimbe huu mtaro. Na watoto sahi wameshikana sana na magonjwa. Hata kuna huyu tayari huyu mtoto. Haya maji ndo anakunywa. Maana sina ule uwezo wa kununua maji. Uhaba wa maji safi ya kunywa umewacha wengi katika hali ya solemba. Kulingana na wakazi wa Birini, ugonjwa wa kipindupindu na wa ngozi umeteka anga kutokana na matumizi ya maji chafu, watoto kwa wazee wote wakiathirika. Tumekuwa na shida muda mrefu. Tokea shule ianze tumekuwa tukipata maji kwa sababu kutoka kwa Buza ndio ambao wanatuletea maji hapa kila wakati. Kwa hivyo na vile ambavyo sasa population ilikuwa ni ndogo, tulikuwa tuna manage, lakini sasa hii population imezidi. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi na serikali kuu kuchimba kisima cha maji kitakachotoa mwanga wa matumaini kwa wakazi wa Birini wanaohangaika kusaka maji safi kutokana na makali ya ukame kwa miezi kadhaa. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.